kwanza kumtambulisha kwanza mke wangu maana mimi mke wangu ni rafiki yangu kwanza kabisa ni rafiki yangu kwa hiyo hata nashindwa nimtambulishe vipi maana she is my best friend kama mnavyomuona mke wangu ni mzuri sana mke wangu ni mzuri lakini sio mzuri wa sura tu mke wangu ni mcha Mungu sana amekuwa mtu mzuri kwangu nikiwa sehemu siko sawa ananirekebisha hapa uko sawa ananirekebisha She's the most beautiful woman in the world. Yani ni moja ya warembo bora duniani. Kiukweli namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Amefanyika baraka katika maisha yangu namshukuru sana. Sina mengi ya kuongea nisije nikakosea ila Nampenda sana mke wangu na ndio maana tuko hapa. Msijali hawajakimbilia honeymoon. Ila waliandaa vazi la pili, vazi special kabisa kwa usiku huu. Jamani, mimi ni moja ya watu ambao mpaka sasa tumebahatika kuliona. Bwana si mchezo. Ladies and gentlemen, naomba niwakaribishe sasa bwana na bibi Mr. and Mrs. Bahati. My tomorrow go back home. I said you walk out of prayer. You might not get time for story. Can you ever be make of men? They are women. Come and go to come to the world. At your cat, I'm trying to catch up on the list. I have fun to join you. Come at your room. Get me,
chips in my tomorrow, go back home. I saw you walk out of the room. You might not get time for story, oh. Can't you ever be make of men, they don't mean. Come on, go to the room. Come to the room. That you got, I'm trying to touch up on the list. Say I want to join you. Come right to the room. Someone I don't know.